بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1439 katika darsa kitabu al-Umda في أعمال الحج والعمرة الشيخ فركوس حفظه الله. tulifikia kuzungumzia matendo ya tarehe 10 ya wale waliokuwa katika ibada ya haji. Tuzungumzia jana kuhusu kutupa vijiwe katika jamratul aqaba al-kubra, na leo biidhnillah ta'ala tajaribu kuzungumzia adh-dhabhu wan-nahru. قال والسنة أن يأتي المنحر بمنى بعد الفراغ من رمي جمرة العقبة. السنة kwa yule anayefanya ibada ya haji kuja katika sehemu iliyo na kichinjo pale Mina baada ya kumaliza kutupa vijiwe katika jamratul aqaba, liyanhara hadiyahu au yadhbahahu fihi, ili achinje kichinjo chake katika sehemu hiyo. Mara nyingi haswa katika hizi nyakati ambazo watu wafanya haji, ni jambo ambalo lina ugumu kiasi kwa mtu kutoka Jamarat akaenda mwenyewe kuchinja. Mara nyingi huwa ni kuwakilisha kwa yule mnyama, wapigiwa simu wale ambao wamewakilishwa kule wachinja, na hiyo yatosheleza, na hiyo pia yatosheleza. Ingawa hapa tuzungumzia al-asl, ni kuwa mtu asl alikuwa achinja mwenyewe kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. قال والهدي الواجب شاة عن المتمتع والقارن خالية من العيوب. na kichinjo ambacho ni wajib kuchinja ni mnyama mbuzi au kondoo mmoja kwa mtu anayefanya haji ya tamattu ama qiran, na katika masharti ni kuwa yule mnyama awe hana aibu. na aibu ni kama kwa mfano al-awra al-bayyin awaruha, kama kwa mfano akiwa ni chongo kwa wazi onekana amepoteza jicho. walmaridhatu al-bayyin maradhuha, na ikiwa ni mgonjwa kwa mfano yuko wazi katika kuwa ni mgonjwa, pia haifai kumchinja. akiwa ni kiwete kadhalika, akiwa amevunjika kama kuvunjika mguu kadhalika. kwa hiyo awe amesalimika kutokamana na aibu. wayajuzu lishtiraku kulli 7 fi baqaratin au badana, na yajuzu kushirikiana watu 7 ng'ombe mmoja ikiwa watachinja ng'ombe au ngamia. والسنة أن يذبحها مستقبلا بها القبلة. السنة awe atamchinja yule mnyama akiwa amwelekeza qibla, ingawa sio sharti
katika masharti ya kusihi kichinjo kuwa ni lazima aelekezwe qibla. So wako kuja huko njoka huko wako katika Waislamu ambao hudhania kuwa kichinjo kisipoelekezwa qibla basi itakuwa nyama yake ni mfu, haijuzu kuila. La, yajuzu na ni jambo la kupendekezwa na ni sunna kuelekeza qibla, wala sio wajibu. Fayudji'uha 'ala al-janib al-aysar, na hii ni sunna hata katika hali ya kawaida ya kuchinja. Wamlaza yule mnyama katika ubavu wake wa kushoto, wayadha'u qadamahu al-yumna 'ala janibiha al-ayman, kisha ataweka mguu wake wa kulia katika ubavu wake yule mnyama wa kulia. Qala Ibn Hajar rahimahullah ta'ala: واتفقوا على أن إضجاعها يكون على الجانب الأيسر. wameafikiana kuwa kumlaza yule mnyama huwa ni katika ubavu wake wa kushoto. فيضع رجله على الجانب الأيمن ليكون أسهل على الذابح أن يأخذ السكين باليمين وإمساك رأسها بيده اليسرى أو اليسار. na akiweka mguu wake upande wake wa kulia huwa ni sahali kwake katika kuchinja. Atashika kisu kwa mkono wake wa kulia na kumshika kichwa chake kwa mkono wake wa kushoto ili aweze kumchinja kwa usahali. والسنة في الإبل نحرها مقيدة الرجل اليسرى قائمة على بقية قوائمها. na sunna katika kumchinja ngamia ni kuwa afungwe mguu wake wa mbele wa kushoto kisha asimame katika bakia ya miguu yake, ni miguu mitatu iliyobakia. wa wajhuha qibala alqibla, na uso wake akiwa umeelekea qibla, kisha ndio aanze kumchinja. Nahar mwanzo atamdunga katika sehemu ya chini ya shingo, ile damu ikitoka ataanguka, kisha ndio yakatwa kichwa. Namna hiyo ndio wanavyochinjwa ngamia. Nafikiri wengi wetu hapa hatujaona, labda alikhwa Somaliyin yaarifuna, amma albaqiya huna yaarifuna alaghnam fakat. walibakia hapa wajua kondoo na mbuzi tu. Mshachinja ngamia hujaona pia, asbati yako tafuta ikhwa hao wakupeleke wakuonyeshe wao wachinja vipi ngamia. Ngamia uchinjwa kwa namna hiyo. طيب ويقول عند النحر أو الذبح katika kuchinja atasema bismillah wallahu akbar, allahumma hadha minka wa ilayka, allahumma taqabbal minni. هكذا قال النبي صلى الله عليه وسلم. ثم ذكر الشيخ الأدلة. ويستحب له أن ينحر هديه بيده إن تيسر ذلك. yapendekezwa achinje mnyama wake kwa mikono yake ikiwa itawezekana, itakuwa ni wepesi kwake. wayajuzu lahu an yastaniba ghayrahu, ingawa yajuzu kuweka niaba yako mwingine badala yako. ni hadithi Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, وفيه ثم انصرف إلى المنحر فنحر 63 بيده عليه الصلاة والسلام. Mtume صلى الله عليه وسلم alichinja ngamia 63 kwa mkono wake, ngamia 63 kwa mkono wake alayhi salatu wassalam. Na nataka tufahamu kuwa na hii ni katika kuonyesha baraka katika wakati. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kutupa vijiwe akaja kuchinja, akachinja ngamia 63 kwa mkono wake, akanyoa, akaenda haram, akatufu tawafu al-ifadha, akarudi Mina, akaswalisha salatu adh-dhuhr, akawaswalisha masahaba salatu adh-dhuhr katika ule wakati. Yani hadhi min baraka, min albaraka fi alwaqt, ni katika baraka katika wakati. Hebu wewe chinja mbuzi watano kuanzia asubuhi kumaliza saa ngapi? Pamoja na kunyoa, kutoa ngozi na kumkatakata, saa ngapi tamaliza? Mtume sana machinja 63 ngamia, tena si mbuzi, ngamia 63. Wamaliza kuchinja ngamia,
aenda anyoa, aenda fanya tawafu al-ifadha, arudi wakati wa dhuhuri asalisha masahaba salatu adh-dhuhr. Wapi? Mina, kule kule alikochinja alayhi salatu wassalam. Angalia baraka katika wakati namna inavyokuwa. Na hii huwa ikiwa mtu ni mtu wa kheri. Kila mtu akiwa wa kheri zaidi, Allah humbarikia katika wakati wake. ثم أعطى عليا فنحر ما غبر وأشركه في هديه. kisha ngamia waliobakia akambakishia Ali bin Abi Talib, akachinja waliobakia, akashirikiana na Mtume sallam katika kichinjo. Na hii ndiyo yatukumbusha wanaovioni kama mfano Imam an-Nawawi rahimahullah, kuwa mtu afariki akiwa na miaka 44 takriban, lakini awacha muallafat na vitabu na ilmu kubwa aiwacha katika huu ulimwengu, akiwa amefariki na umri mdogo kama huu. Lakini angalia vitabu al-Majmu' aliyoandika al-Imam an-Nawawi, Sharh Sahih Muslim aliandika al-Imam an-Nawawi, Riyadh as-Salihin, al-Arba'un an-Nawawiyya, na vitabu vinginevyo katika vitabu ambavyo ni marji' ya ulama katika asri hii tunaoishi. Wanaovioni warejea katika vitabu hivi kunukuu ilmu ya mtu ambaye amefariki akiwa na miaka 44. Alikuwa na wakati gani huyo mpaka aweze kufanya kazi yote hii? Hii ni baraka katika umra ambayo Allah huijalia kwa anayemtaka katika waja wake. Mimi na wewe hata tukapewa miaka 100, kama hii miaka 100 hii, andika mfano al-Majmu', huwezi. Kwa namna tulivyo na uvivu tulionao, wallahu almusta'an. Almuhim, ashahid ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alichinja kwa mkono wake mwenyewe ngamia 63 alayhi salatu wassalam. ولا يجوز أن يعطي الجزار أجره من الهدي. haijuzu kumpa mchinjaji malipo yake kutoka katika kile kichinjo. ويستحب له التصدق بجلود الهدي وجلاله. na yapendekezwa kutoa sadaka mpaka ile ngozi na kile kilichokuwa kimewekwa juu yake yule mnyama, labda ulimpanda pia itolewe sadaka. Leo tukichinja sisi udhiya, baada ya kuchinja mchinjaji ambaye tukua kitwa na miguu na matumbo, alafu punguza bei, yani kama ambaye tumekatiana hii, alafu akishachukua apewe shilingi 100 labda ama 200, na ngozi andapelekwa kichinjoni kuuzwa shilingi 40. pia lazima ipate pia 40 huko, kama sijui shilingi ngapi siku hizi. Zamani ilikuwa shilingi 40, sasa labda imepanda. Mtu aenda kuuza udhiya, hiyo ni udhiya sadaqa, toa kila kitu sadaqa, na yule mchinjaji mlipe malipo yake kando. Ikiwa utampa ni sadaqa, masala mengine, lakini usichukulie kwa ile nini ni malipo kwa yule mtu. Wallahu almusta'an. Kwa hivyo haijuzu kumpa mchinjaji malipo yake kutoka katika yule mnyama mwenyewe. Wa waqtu nahr alhadi waludhiya 4 ayyam al-Eid. na siku za kuchinja au wakati wa kuchinja kile kichinjo, na pia udhiya, iwe ni hadi ambao wachinja wale walio haji, ama udhiya ambao uchinja wale ambao hawako haji, ni siku 4. وهي مدة تبدأ بعد الرمي من يوم النحر وتمتد إلى غروب الشمس من اليوم الثالث من أيام التشريق. na muda huu huanza baada ya kutupa vijiwe katika siku ya nahar, na utaendelea mpaka kutua kwa jua kwa siku ya 3 katika ayamu tashriq. na ayamu tashriq ni tarehe 11, 12 na 13. kwa hivyo tarehe 13 jua likitua kuamkia tarehe 14 wakati umekwisha wa kuchinja. وإذا لم يجد المتمتع أو القارن هديا
فالواجب عليه اتفاقا أن يصوم 3 أيام في الحج و7 إذا رجع إلى أهله. ikiwa hakupata mnyama, hana pesa za kununua mnyama wa kuchinja, huyu itakuwa ni wajibu kwake kufunga siku 3 akiwa kule, siku 3 kisha siku 7 anaporudi kwao. لقوله تعالى فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك 10 كاملة. siku 10 hizo atafunga badala ya kuchinja. Kwa hivyo hii ndio inakuwa au inavyokuwa hali ya wale wanaokuwa katika ibada ya haji katika kuchinja. ويستثنى أهل الحرم من وجوب الهدي. أما watu wa Makka, wale wakazi wa Makka, wao haiwajibiki kwa wao kuchinja, wao sheria imewapa istithna. ويسقط عنهم دم المتعة اتفاقا. na hii ni kwa ittifaqi wanaovioni kuwa hawana damu au hawana kuchinja hata wakafanya atamattu, hawana hiyo kuchinja katika haji yao, hawana kuchinja katika haji yao. ابن قدامة سيما ولا خلاف بين أهل العلم في أن دم المتعة لا يجب على حاضر المسجد الحرام. ودم يا متعة سي واجب، متعة إلى حج يتمتع سي واجب قوالي أما ويشي فالمسجد الحرام. نهيئك وكتك آية سورة البقرة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. أما يكيوني كتك واتو حرم watu wanaoishi Makka pale hawana kichinjo, kwa wao hakuna kichinjo. Yapendekezwa pia katika yale yanayopendekezwa kula katika yule mnyama uliyomchinja, walahu an yaakula min hadihi wa an yatazawwada minhu ila baladihi wa ahlihi. Mara nyingi huwa watu watoa sadaka, yani kisha chinja haulizii tena, lakini yapendekezwa kula katika yule mnyama wako. Naona siku hizi kidogo yani yatokea kwa jamaa uchukua baadhi ya wale wanyama kisha wakapika wakala, wakapikiwa wakala. Hata katika yale mahema ya Mina pale ikawa watu wala nyama zile zile ambazo zimechinjwa, na wengine huacha yani kutoa sadaka. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipochinja vile vichinjo alivyovichinja, akaamrisha katika kila ngamia alimchinja ichukuliwe sehemu katika nyama yake, zikakusanywa katika sufuria moja, ikapikwa supu, akano Mtume sallam na akaitoa sadaka, watu pia wakala alayhi salatu wassalam. Ndio na yani kumbusha mzee mmoja Allah yarhamu alikuwa yuenda haji. Sasa kuna bwana mmoja kila saa yomtua amfanyia mzaha, vipi nasikia uenda haji, sema yeye anaenda haji, basi usisahau bwana tuletee maji ya Zamzam. Asema hata supu pia nitakuletea. Sema hata supu pia nitakuletea. Yajuzu kuna supu, lakini utaibeba vipi supu kutoka huko mpaka huko? Huwezi kuibeba. Almuhimu yapendekezwa na yajuzu mtu kula katika kile alichokichinja kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nafikiri kumalizia hapa tutakuwa tumegusia baadhi ya yale yanayofungamana na masala ya kuchinja katika ibada ya haji, na insha Allah taala darasa itakayokuja tutajaribu kumalizia kilichobakia katika yale yanayofanywa katika siku ya 10: alhalq wa taqsir, kunyoa au kupunguza nywele, na tawaf al-ifadha tulizungumzia pia باذن taala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وبارك الله فيكم.